Nimekata RB, nipo nayo kwa ajili ya ulinzi wangu mimi pamoja na mali zangu. Kwa kweli mpaka sasa hivi shemeji yangu ananipa taharuki ambayo ni kubwa. Maana ukisikiza maelezo yake na jinsi alivyoniambia, ameniambia yeye kwanza yeye mwenyewe, shemeji yangu mimi mwenyewe kama mke wa marehemu namtilia mashaka makubwa sana. Maana alinipigia simu akaniambia, Rebeka, mimi ninazo taa za gari ya mume wako. Kuna mtu ambaye aliniletea. Akaniambia na pia mizigo ambayo ilikuwa kwenye gari niliona kwa inauzwa Kaloleni. Sasa mpaka sasa hivi mimi nimeshikwa na sitofahamu. Kwa hiyo nilikuwa naomba, jamani, naombeni mnisaidie. Pia naomba serikali ya Mama Samia inisaidie. Mkuu wa mkoa naomba unisaidie mimi kama mwanamke. Watoto wangu wale wawili ambao nimeachiwa wapate cha kwao kile ambacho tulipambana mimi na marehemu mume wangu. Mpaka tukajenga nyumba ambayo tulikopo nayo, tukapambana, tukafungua biashara na tukuanzia hapa, tulianzia Karatu ndo tukaje tukahamia hapa Arusha mjini. Na mume wangu aliniambia ni sisi wawili ambao tunapambana, hakuna msaada wote nilio upata. Kwa hiyo naitwa Godfrey Dominic Kimati. Ni kaka wa marehemu mdogo wangu ambao anaitwa Justomini Dominic. Hii nyumba tumewaandikia watoto si wa upande wa huyu, tumeandikia wa upande mwingine ambao tumemwandikia Arnold, tukamwandikia na Karen. Watoto ambao ni wa upande mwingine sio wa upande wa huyu mama. Huyu mama tumemwandikia duka, mali iliyoko store na gari ambayo marehemu alipata nayo ajali. Alikuwa na wanawake wangapi? Huyu aliozaa nao wanawake. Wanawake aliozaa nao ni wanawake watatu. Huyu ni mwanamke watatu. Walikuwa hawaishi, hata msiba ulivyotokea tuliwakuta huyu akiishi sehemu yake, sehemu inaitwa Suye, na marehemu alikuwa anaishi Kimandolu.